Sorry, Jimmy, sorry,
ese teléfono iba a mirarlo.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد
sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Kwezi waheshimiwa wa Hambu, kwezi wazalendo wa mji wa Mtuje, watukufu wa Mitsamihuli na Nsaweni, tengwe jitukufu mahudhuri ya banu, wazaza hatu nanu wanaswa hatu mabanatel fahari manaweri shuhuli, tengwe jitukufu la Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwezi watukufu huliho deshewehu mwashibali ya ujahu mjini hunu, no utukufu maubali ya ujamanu, ne adabu ne mastehi, no uwanzani maubali ya mtuje ujamanu. Tihimisoba no kwezi hautekeleza shukra, juya heze nungo mkwikao, no mwazifanya, maribi mwazibali ya ujahu ni hunu usikuwa leo hini. Ikawa hambu mfanya nungo mkuu ya utimas na anjabu, mana zoza bani hanyu na voyaka zo ujisa zo ufana nanyu. Kwezi watukufu tihimistoba hamwando he amri ya Mwenyezi Mungu na mtume, nano watukufu ikao nga mjua dhukuruba no haufubi olihudu wakati mana maudu nano mtodahoni dosuku ya uhumba wandu wenji haku. Kwezi hamwando tihimistoba hautekeleze shukra inu nefami mdogo maswalihi, ikao ni wakili wao ni Adamu mna mji na bwana tepeje mwanjie saandi, ngawefami mrabila hamadi ni wakili wao ni msaidie wa mrabili, ngawefami msaidie wa marjani ni wakili wao ni Colonel Muhammad msaidie saidi mda uhuma nane badala wa mlamali wa msaidie na tepeje mzamani bwana Hamdi Muhammad. Ngabwe fami wenye mwenye mji ikaonge wakili wawo ni Seda Medijihadi, ngabwe efami tumba Islamu ikaonge wakili wawo ni Ahmad mda uhuma. Kwezi watukufu wano wanimka ifursa wa dhahabu inu nitekeleze marahaba ya tona mpaka juu yao tukufikao umaubali ya Mtuje ujamitsamihuli. Ikamla wa Mtuje ujamitsamihuli yawesi hamba mla furahani mja uzaleni javoko hamalena mazamba vanu inomichi milikao rangu zamani yoya uwanzani na huretowa umani Mwenyezi Mungu dolipuwa na shetwani. Mwenyezi Mungu yagumishe umbirano baina ya Mtuje na Mitsamihuli na Mtuje uja Mitsamihuli na Mitsamihuli uja Mtuje. Kejuma ubirano haleze jemasino kamwa benzi. Kwezi ikeja sinoshi tarehana asi ushukura Mwenyezi Mungu na vungizo na sababu haukaya enge Ahmed mdoho mabo ya jamtuje haremba mrulo yao jesinu kazijajwa huji. Shamu mdengo kaya yemi mrume mdahoni yemfumbili ngwendo yake mwenye daho yote mane kawe ushahidi mwema ya chayofanya hunuhanduza he itonge za ukaya zefamizo mbili banda ya habilendo ola wonsi pawe kubali na yemfumbile kamgwa venza ngutore hanamo reone ameti mdoho maye badili lebe ya lansi niwe na lebe ya laju. Kwezi mribeli ya ekamistu la afya vaulau mono na afya ikao banda ameti mdoho maulieti rahisi kajato upazweza rahisi manabonu haja hambu maraisi tiba hebo mjini hale rahisi yenga wakarjaka ulina rongo ito tiba ochemali jisao ladingana nuwa libadia lastahiki wakawere wado kamgwa wenzi. Kwezi ibonaru siwayi mwera levao lofa ya harume marengo ya dunia nane marengo ya dini isho matutava nungoza la pitali manaka na ukamwade ngea jende iho kutuwa nivaru maunono ya loso wana ya loso wana na ashe ya loso wana sahenu wananyo wabaki kamwa wenzi. Kwezi watukufu watina utabisha letengwe lazima ya heni wanruwaru wa mzo uwe hansiwa na hena mzo uwa nankaro ikimitele huli kwezi yejazinuze tarihana si unikawala waze waru asi uwe hansi manu waze kwa doro asha uwe hansiwa uwazee ikawadu waru wale vaulinu chabanu umhonsi le vaulinu 200,000 francs realizime ngomine kwezi
Banga ya munga wala wana waka utustaze siniane zindo mchahu dauni hunu li enkarwa ya hago yoka 50,000 francs ekamu abentustaze nukwezi realize ukumu aizo kwezi ngaromba mnyezi mburika na mswanti pia mfumbili rijere ndiswe kwa zabana rusile vaolinu rimbalie hawa mroi njujua hujamjo omjwa mtuje rijere mstaka bagishe binti la rusi wa hae nane se famiza hekao tanzolewa nai inu shuhuli ya vare ni jimihu pia ya henga zija manaba na haruswoi anamitami huli na nsaweni hajamtuje banda hajamtuje nga mbonu haruma se famiza raba binti la rusi ngabo fumbuni ngabo shuani ngabo chumashongo ngabo etanda mjini ngabo dembeni ngabo ikoni ngabo na mitami huli inge kwezi inu shuhuli ya he mijimihu ya he chesu wa shenga zija inu shuhuli ya henya tuwa pirusa nyena mdombozi engeze kabila mkumbili hizo warabe shuhuli inu nangaruteka na mwekangu wa benze mfumbili ribalieba na harusi wa hatuoi kujaru mwamji mtukufu wa mtuje rije nesa lazimu mje nizo jahoko kamjaja tengwe mbidi mfanye za stahiki mwanruha madani za lingana nani za stahiko wakahori wazo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sherezo nani levao la Ahmed mdogo mamisa miulikao ya Ali Said mifuche ya Janilo kena baraka nurubele yao kwa tendo lenu baraka mbuu yao hafazi mnyezi mkwa mkese za kheri zina lizi bariki avogeza watu kufu mwisa mkabila shaka ya munga sina daraja mbili ngawe Sherezo hizo ni dhati hali kathalika ngawe levao yuani ya sababu isha nimbriduga haramuli ani nde Sherezo mugabo Sherezo ngabonele vao shanga du sana rimonese nizo hanukto hanukto abongwa katunga sana we Sherezo bismillah Imagine the one time Jerry for a shiny sort of beer, which he beer. Kaujilia kuhamisa bwana harusi wanawe kufaulu tayari hana mapesa libalia ne faoji tukufu atakao libalia unononi alibalie harwe na rengwe ya stahili na bone ya mila nasi
ومن شر عاسك إذا وقب ومن شر النفاثات في الركاز ومن شر حاسد نذبه سودا ذبه متوماهي زي وسيلين رجع جهاد زندان زي ميسي وما نلله داهو لم تزم رجله ومرجع زي ميسي وما نلله داهو لن تاويني لو حسايدي مدوهما Amo da ni, amo mshigala
Yeah.
hayasa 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 kuangalize ringabia nukaka farma sherezo cha Ahmed Mdogo mamitsa mihuli kaungo here wacho ni riyama aliseji mitsuje abonge ken baraka mwanao mdwa sherezo kama mfanao abonge sherezo wajauna levao abonge wakati unu sika farma sherezo mdwezi kama mfanao mnene kaungo Levao, Ahmed Saïd, Ahmed Ndohoma Mitamihuli,
kawele bota linu mazumaru mani sonigo henan de kondu la hajaban Me tell me.
kapasitani.